Baada ya shirikisho la soka nchini TFF kukubali ombi la klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan Kusini kushiriki michezo ile ya ligi kuu nchini ya NBC msimu ujao kwa masharti maalumu ambayo yalikuwa ni kutoipa nafasi timu hiyo kwenye mbio za ubingwa, wala wachezaji wake kutopewa nafasi za ufungaji bora pamoja na mengine ambayo hayakuwekwa wazi. Sasa hatimaye shirikisho la soka nchini Mauritania limewaandikia Al Hilal barua ya kuwataka washiriki ligi kuu nchini Mauritania bila ya masharti yoyote yale. FA ya Mauritania imeenda kinyume kabisa na FA ya Tanzania juu ya masharti kwa klabu ya Al Hilal, ambapo FA ya Mauritania wamewaahidi Al Hilal mambo mengi sana ambayo yatawapa favor, by the way, ambapo FA ya Mauritania imewaahidi Al Hilal mambo yafuatayo. Kwanza, points zao zitahesabiwa na watakuwa kwenye mbio za ubingwa kama klabu nyingine za Mauritania. Alafu Al Hilal watapewa bonus kwenye michezo yao. Alafu pia Al Hilal watapata haki za matangazo kama klabu nyingine za Mauritania ambavyo zinapata pesa kwenye ile haki ya matangazo, kama kwetu hapa ambavyo tunazungumzia Azam TV ambaye ndio mmiliki wa haki za matangazo. Kuna pesa ambayo analipa kwa vilabu, vivyo hivyo kwa Al Hilal nao watapata pesa kupitia kwa shirikisho hilo la Mauritania. Lakini pia Al Hilal watapata faida kwenye mauzo ya tickets za mpira ambazo zitauzwa. Na mwisho kabisa, Al Hilal watapewa nafasi ya kushiriki michezo ya kimataifa na kupewa support na nchi ya Mauritania ili kuendelea kujiongeza mashabiki zaidi Afrika pamoja na ulimwenguni mzima. Hizi ni baadhi ya ofa ambazo FA ya Mauritania imewapa Al Hilal ili wakubali kushiriki ligi kuu ya nchini humo, ambapo kwa hapa Tanzania masharti yalikuwa magumu, japo Al Hilal waliamini kabisa kwamba Tanzania ndio sehemu ambayo wanaweza kupata ushindani zaidi kutokana na vilabu vya Tanzania kuonesha kufanya vizuri kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa. Sasa hapo jukumu ni la wao wenyewe Al Hilal kukubali ombi la shirikisho la mpira wa miguu nchini Mauritania, ambapo watapewa nafasi hizo ambazo nimekutajia hapo, lakini pia hakuna ushindani. Sasa wao wachague waende huko ambapo hakuna ushindani, ambapo watapata vitu vingi zaidi, ama waje Tanzania ambapo ushindani upo kwa 100%, lakini hawatakuwa sehemu ya klabu ambazo zinawania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Hayo ndio ambayo yamejiri kwa klabu ya Al Hilal kutoka nchini Sudan, ambapo umepata ofa kutoka nchini Mauritania. Japokuwa hata sasa hivi kuna mtu kimuuliza vilabu vya Mauritania havijui. By the way, of course ni nchi ambayo ni ndogo sana kimpira, iko chini sana kisoka na vilabu vyake havifahamiki. Lakini wametaka kuifanya Al Hilal ya Sudan kuwa sehemu ya timu ambazo zitashiriki ligi kuu msimu unaokuja, na hawatakuwa na masharti yoyote tofauti na ambavyo ilikuwepo kwetu hapa Tanzania. Lakini kumalizia taarifa hii ni kwamba FA ya Tanzania, yani Football Association, ilisema kwamba itaangalia pia jinsi ya kuifanya Al Hilal ikapata bonus zaidi kwenye michezo, na wataangalia jinsi ambavyo itaingia kwenye ligi. Lakini walitoa hints chache kwamba kuna baadhi ya vigezo ambavyo wanaendelea kuvifanyia kazi na baadhi ya masharti ambayo wanafanyia kazi, mojawapo ikiwa ni kuangalia kuhusiana na haki za matangazo, lakini kuangalia anaingiaje kwenye ligi wakati ligi tayari inajulikana kwamba itakuwa ina jumla ya timu 16. Lakini FA ya nchini Mauritania imewawashia taa ya kijani klabu ya Al Hilal ya Sudan, wachague sasa wao wanataka kipi.